President wetu pia tulimchagua na amepata kuapishwa. Mbona hii serikali yetu haiungani ituletee msaada? Siku ingine tulichomekwa hapa tulipata hata mbusti kutoka kwa special program. Kwani hizi mambo siku hizi asiko? Mbona tunaangaliwa hivi kama mayatima? Chini kabisa hivi kwamba tunahitaji msaada na tunahitaji msaada wa haraka. Hii inaambiwa ate ilileta msaada, hakuna msaada tuliona. Hakuna msaada kama hii kwa sababu ni msaada ambaye hata hatujaona na macho hivi tunasikia tu walipewa sijui kama walipewa watu tano, nini nini, na kuna watu wanalala hapo. Waliumia sana kwa sababu wako na familia na sinaenda shule. Kwa hivyo tunahitaji kuangaliwa kwa haraka. Tunahitaji kuangaliwa na maneno ya soko ipangwe na serikali msuri kupitia chamani wetu.